hakika kila jambo lina wakati wake na kila wakati umepangiwa majambo yake. Nadhani wasamiati na wahenga walitafakari kwa kina kuleta misamiati yenye maana na faida kwa wakati wake, hususan nyakati hizi za vijana wa karne hii. Mwezi wa saba mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa mageuzi makubwa kwa timu ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu ya rangi ya matumaini, rangi ya upendo na rangi ya peponi. Hapa namaanisha rangi ya kijani na njano ya timu ya Yanga. Timu hii ya Yanga ilikuwa katika wiki ya wananchi na imefanya mambo mengi ya kujitolea, kufanya usafi, uchangiaji wa damu katika hospitali na vituo vya afya tofauti hapa nchini, pamoja na kutoa sadaka za vyakula katika vituo vya kulelea watoto yatima. Siku ya tarehe 27 mwezi wa saba, wenye chamanzi yao wakainogesha wiki ya wananchi kwa kufunguliwa tawi lao la Yanga Chamazi Center. Pale viongozi wa mkoa makao makuu ya timu ya Yanga kwa kulifungua tawi hilo la Yanga kama hivi ilivyokuwa. Moja, mbili, tatu. Rangi ya matumaini ilienea kila kona katika mtaa wa Msufini Chamazi, ambapo wapo waliodhani kuwa pana mkutano wa chama tawala cha CCM, lakini la hasha, ni ufunguzi tu wa tawi jipya la Yanga. Viongozi mbalimbali wa Yanga kutoka wilaya, mkoa na makao makuu wakapata kutoa nasaha zao katika shamra shamra hiyo ya ufunguzi wa tawi la Yanga Chamazi Center. Naweza kuwashukuru wana Chamazi Center kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya mpaka kufikia hatua hii ya leo. Kwenye risala yenu mmeeleza kwamba tawi limeanzishwa 2023, lakini nina historia kubwa ya hili tawi. Nilishiriki kwenye vikao vyote vya migogoro ya tawi lililokuwepo, ambalo ndio vikazaliwa tawi hili. Nilishiriki nikiwa na viongozi wenu hawa kuhakikisha kwamba tunaweka mambo yawe sawa. Lakini niwaombe wana Chamazi Center, lengo la klabu ya Yanga hasa kupitia mkoa wa Dar es Salaam ni kupunguza migogoro kwenye matawi. Haturuhusu migogoro aina yote kwenye matawi, na ndio maana tulipoona kuna mgogoro uliozuka kwenye tawi hili lililokuwepo kabla ya hili, tulikubaliana na uongozi wa klabu ya Yanga chini ya idara ya matawi na wanachama kipindi kile kwamba tunaruhusu viongozi wanachama watano kuhama tawi la Chamazi Center, na ikiwapendeza waanzishe tawi lao lingine. Ilikuwa ni kazi ngumu, kazi kubwa, lakini kwa umakini wa idara tulikubaliana kufanya hivyo. Sasa ni kazi yenu wana Chamazi Center. Naeleza hapa kwamba mna wanachama 130, na mimi nimepitia pale kwa mkuu wa idara pale, afisa wa idara. Ni moja ya matawi machache katika Tanzania hivi kwa sasa hivi ambao wametimiza idadi ya wanachama 100 na kupata vyeti vyao. Mpaka juzi, wakati mkurugenzi anatupa taarifa sisi waratibu wa mikoa, nchi nzima kulikuwa na matawi 9 tu ambayo yalikidhi vigezo vya kuwa matawi halali ya Yanga. Baada ya mwezi wa saba, tarehe moja mwezi wa saba, mkumbuke kwamba tulipoanza tarehe moja Julai, ada zetu za msimu uliopita zimekwisha. Kwa hiyo tunaanza upya kulipa ada. Kwa hiyo kuanzia tarehe moja mwezi wa Julai huu mpaka leo tarehe 27, hatufiki matawi 15 katika nchi nzima, lakini Chamazi Center ni moja wapo. Kwa hiyo tuwapongeze kama mkoa kwamba mmefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanachama wenu wanahuisha wanachama wao. Lakini waombe pia na wale wenzenu, sijui kama wapo hapo, Chamazi Shule wapo? Hawapo, eh? Wapo, eh?
niwaombe chama za shule, naamini kwamba tunatakiwa tushindane kimaendeleo, tuwe na wivu wa maendeleo, tusishindane kwa ugomvi, tushindane kupiga hatua za kimaendeleo. Hawa chama za shule center ametoka kwenu, sasa ninyi kazi yenu ni kushindana hanyi ninyi na hawa ambao ni majirani zenu, kuna kama nani atapiga hatua zaidi kuliko mwenzake. Kwa hiyo niwaombe sana chama za shule, mimi ndiye mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam ama mratibu, nawapenda wote, tunawathamini wote, lakini shindaneni kwa wivu wa maendeleo. Mwisho niwaombe wanachama za center, huu moto mliouanzisha usizimwe. Mwenyekiti, nimekupandisha hapa ili umma ukuone kwamba hichi kitu ulichokifanya ni kitu kikubwa sana, na ndio klabu ya Yanga kitu ambacho inataka. Hongera, makofi, makofi kwa mwenyekiti, makofi kwa mwenyekiti na viongozi wengine. Asante sana. Awali ya yote, napenda kushukuru sana kupata fursa hii leo kumwakilisha mkurugenzi wa matawi katika eneo hili la Chamazi, na kwa hakika mmefanya kitu kikubwa sana, hongereni sana. Napenda pia kutoa neno la shukrani kwa mlioandaa shughuli hii. Kwa kweli shughuli ilikuwa nzuri na mpaka sasa hivi inaendelea kuwa nzuri, na sisi kama makao makuu tunaunga mkono kwa 100%. Makofi kwenu. Chamazi oye! Chamazi sante! Nawashukuru sana, naomba ushirikiano wenu. Sawa jamani, viongozi wangu, tuwe kitu kimoja, manyumbani hatutaki. Sawa jamani, tawi la Chamazi Center ni mtoto aliyetokea kwenye tawi la Chamazi Shule, si ndio jamani? Tunaomba Chamazi Center na Chamazi Shule wote wametimiza idadi kwa mujibu wa katiba ya Yanga, wote wana vyeti vya ithibati. Sawa jamani, kuna ubaya? Mwisho wanachama ni 500 kwa mujibu wa katiba. Sawa jamani, lakini mkifika 100 mnaweza mkaanzisha tawi jingine. Katiba bado haijawabana, wengine wanaendelea, wengine wanaanzisha huko. Sawa jamani, tuache malumbano, tupendane, matawi yetu ya kanda ya Temeke, tuwe kitu kimoja. Sawa jamani, tuwe kitu, tuache malumbano, wote lengo letu ni moja. Sawa jamani, tunajenga nyumba. Sawa jamani, tunajenga nyumba moja. Sawa jamani, kwa hiyo tunaombeni ushirikiano wenu wote, matawi ya Temeke wote, kitu tuko kitu, tushirikiane na kanda. Sawa jamani. Baada ya kusema hayo, tarehe moja kwa ambaye anajiona kabisa tayari ameshakuwa mwanachama, tawi jipya tayari, tunaomba ikifika tarehe moja mwezi wa saba tuliyo kadi zetu, tawi letu lile hai, tuwe na haki ya kuingia kwenye mkutano mkuu kikatiba, tuwe na haki zote za kuihudumia klabu yetu. Ninawapenda, tuko pamoja, tutapambania Yanga mpaka tutakapofanikiwa. Malika ni mwanachama wa tawi la Yanga Chamazi Center, akasoma risala ya ufunguzi wa tawi lao na kuelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na tawi, hususan malengo ya tawi hilo. Tawi la Chamazi Center ni miongoni mwa matawi makubwa katika kanda ya Temeke. Tawi letu lina uongozi uliokamilika, kila idara zote, kuanzia kamati kuu ya utendaji na kamati ndogondogo za tawi. Ndugu mgeni rasmi, tawi la Yanga Chamazi Center lilianzishwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 likiwa na wanachama 5 tu. Mpaka sasa tumefikia wanachama 128 waliosajiliwa katika mfumo rasmi wa klabu yetu. Hongereni wanayanga. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kipindi hiki kifupi cha mwaka mmoja tawi letu tumefanikiwa kupata ofisi ya kisasa ambayo tutafanya shughuli zetu rasmi, na tunategemea leo hii ndugu mgeni rasmi utuzindulie. Nadhani limeshazinduliwa.
Tawi letu ni miongoni mwa matawi machache yaliyokidhi vigezo kwa msimu uliopita na kufanikiwa kutoa wawakilishi kwenye mkutano mkuu wa klabu uliofanyika mwezi uliopita. Tuna miradi midogo midogo inayowezesha uendeshaji wa tawi letu. Mipango yetu msimu huu, ndugu mgeni, tuna mipango ya kusajili wanachama wapya na kuhuisha wanachama wa zamani. Tuna malengo ya kufikia idadi ya wanachama zaidi ya 200 msimu huu. Tuna mpango wa kuanzisha miradi mbalimbali mikubwa, kwani tayari tushaanzisha kukusanya pesa na ziko salama kwenye akaunti yetu ya tawi. Mwenyekiti wa tawi la Yanga Chamazi Center akapata nafasi ya kuwatambulisha viongozi wa tawi lao. Chamazi Center ina kamati zake mbalimbali, ila nikusema sasa tufanye kwanza tuseme nyinyi sasa. Huyu ni mtu muhimu sana, ni miongoni mwa waliotoka kule kwenye dimbi, limenielewa. Huu ndio kila kitu. Saidi Mwana, Mungu akuweke vizuri, Mungu akuweke sana. Yanga huyu, mzee mwenye jina lake, mzee mwenye maneno yake, mzee anaitamba kupitia mdomo wake katika mkoa wa Dar es Salaam, kuanzia Mbagala Sabasaba, kwa Kipati, Kizuiani, Zakiem, Rangi Tatu, Chamanzi, kwa Mbiku, Maji Matitu, Kilungule, kwa Mpalange, Buza hadi Tandika, ambapo maneno yake anayosema yanakuwa kweli. Hapa namzungumzia mzee Mpili, akawa na haya ya kusema katika sherehe za ufunguzi wa tawi la Yanga Chamazi Center. Iweke sawa Chamanzi tawi, na kuombeni sana tafadhalini, ukae vizuri. Simba umejipanga, kama mimi nikisema hapa mzee Mpili, mimi nishapata mambo mengi ya Simba. Kwa hivyo sio mshangilie tu, mpaye jezi, muwe makini. Yanga Afrika, mimi nasema, mimi sina mengi zaidi. Chamazi, ujitahidi, mkae vizuri, mtengeneze mpira. Mpira unatengenezwa, mpira una mambo mengi. Tafadhalini sana, msibweteke, hilo kitu msibweteke. Tutetee ubingwa wetu kama kawaida, msibweteke. Tucheze mpira, sio maneno tu, maneno msiweke maneno tu, tufanye kazi ya kutisha. Kwa hakika mtazamaji utasema mwenyewe, hiki walichokifanya wanatawi la Yanga Chamazi Center ni kitu cha mfano na cha kuigwa kwa wale ambao wanataka kufungua ama kuzinduliwa tawi lao, hususan la Yanga. Hebu uigeni mfano huu ambao umeleta chachu ya mafanikio katika eneo la Chamazi, kama kauli mbiu yao wana Chamazi Center inayosema kuwa love for all, upendo kwa wote. Hongereni sana viongozi wa tawi la Yanga Chamazi Center kwa ubunifu mkubwa mliouonesha kwa Tanzania, hususan kwa wanachama wa Yanga na hata wasiokuwa wanachama wa Yanga kwa hiki mlichokifanya. Mimi sina la ziada. Usiache kutufuatilia kupitia YouTube kwa kuandika KHD Online TV kwa kupata habari mbalimbali. Ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Mwarabu Mad, nasema wewe hauogopi. KHD TV, elimu ni hazina yetu.